tatu tuelekee kaunti nambari sita, ambako washikadau katika sekta ya bodaboda kwa ushirikiano na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamelaumu asasi za usalama huko TaitaTaveta kwa kushindwa kuchukua hatua kudhibiti utovu wa usalama miongoni mwa wahudumu wa bodaboda. Naarifiwa kwamba wanabodaboda sita wameuawa na zaidi ya pikipiki 30 kuibiwa katika muda wa miezi saba iliyopita. Because maswali yenu, first of all, I hope they are not expecting anything for you, but I'm happy to get a baraza. So I want to hear what they want to do things hapo na nini. Can be a nice idea. That's fine, but hii ni hali ambayo imetukumba kama sekta ya bodaboda katika kaunti ya TaitaTaveta, na ni masikitiko makubwa kwa sababu kabla tu ya mauaji yaanze, tulikuwa tusharipoti wale ambao tunasema ni washukiwa katika idara yetu ya usalama, lakini masikitiko makubwa kwamba hawakuchukulia na uzito mkubwa pale pa hadi tulipopatwa na haya majanga. We are concerned kwa sababu pikipiki zile ambazo zinaibiwa tunaona kwamba nyingi zinaelekea sehemu ya Tanzania, na hiyo barabara iko na roadblocks za kutosha. So we want wale ambao wanafanya hizi kazi za kupeana bodaboda kwa mkopo washirikiane na polisi kuweza kuzitrack, because we know that kampuni ambazo zinapeana mikopo imepeana pikipiki hizo zikiwa na tracking devices. Tunaelewa fika kwamba kumekuwa na malalamishi mingi ya ukiukaji wa haki binadamu kupitia mikono ya afisa wa polisi. Na kikubwa tunachokiona ni hizo transfer. Tunachosema sisi kama mashirika kutetea haki za kibinadamu, hawa watu wanafaa wafutwe kazi na vibali vyao wapokonywe.